Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, jambo, hamjambo. Shule maalum ya msingi ya Charera wapo tayari kuwakariria shahiri lenye mada haki, karibu. Sauti sinani mie, uwezo nakosekana. Nyumba ya udongo mie, sihimili kupambana. Mie mlemavu nisikie, milki kutoonekana. Naomba mnisikie, haki inatakikana. Nani ni wakimbilie, nililie kama nina. Baba kanikweba mie, mlanifu anambana. Makri waonyeshae, mtima tofautiana. Naomba mnisikie, haki inatakikana. Kiwete unisikie, gari langu la ngunguna. Gurudumu saidie, barabara bovu sana. Kwenda darasa mie, kurudi pweni na puna. Naomba mnisikie, haki inatakikana. Makofi ni wapigie, wenye kusaidiana. Mola awazidishie, msikose cha kupeana. Na kwa moyo utakae, usambe utajirina. Naomba mnisikie, haki inatakikana. Imeandikwa na Kirui V. Kirui, shukrani.